Oh my god! Wow! Wow! Check your package, Buddha! Master Shibu! Wow! Ina kadung ini sama kukunya orang belanja kumpu pada. White lasers! Hey, mazila ka fiti. Traditionally distilled, Njoro is a new group. Sasa ukona triple filter, sasa ukona tradition. Ebu ngoja. Hii mepitia bitungi. Tumepanda bei. 1890 is here. Kwanza ni mwana 1915 century. Wow, ulikuwa wapi? Iko na ingredients Buddha paragraph. Iko na mpaka coriander, hiyo ni dania. Rectify ethyl alcohol lux, mpaka iko na jina aromatic alcohol or juniper alcohol infusion of fresh apple. Aromatic alcohol, ginger, coriander, orange Buddha. Wow! Ukraine. Ah! Buddha. In your Ukraine. Buddha. Zikubali. Watu wako ndani ya the lake village of Kroshia. Zaporoshia. Yuko sijika hata kumekutwa. Gaya nagele Buddha. Ipombe metuvikia. Yes. Zelensky. The mouth. Dude, that's a lot of work. Hey, by the way, you kill to fall. It's a fuck. But I'm a gene. Even your genie in Anuka. Even your genie, Sasa. Ukraine. Peace to Ukraine. I can drink this all day. That's one of the best genes in my corner so far. Your genie in a slab. Nikali. Your genie. Lakini ni ile yake unabeba, you can carry it, trend it. Exactly, it is persevere. Sio zile zenye tunakimzana na chesa iko hapo ile hata nikunywe chesa ile. Hii msee. Una test hizo ma. Ni kama kimea, unasikia ni kama flow umekula kifla. Lamba tu kimea. Leo kuna hiyo juniper, unasikia hiyo juniper test kabisa. Juniper test utaisikia sasa. Ini premium gene. Tuseme. This is good gene. Hiyo iko juu ya Gilbis na Amael. Hii iko mbali na Gilbis. Sasa kwa Gilbis mezoea like sasa iko juu. Ni premium ya Gilbis. Hii iko premium ya Gilbis. Wamefinesse u gene. Skia ya kid. Come to my office. Let's go and sign out the deal. Exactly. Sasa juu hata ni Ukraine tunasupport hizi vitu zao zikuja huku tupate hiyo experience yao. Tupatia nane. Tuwezi kupatia. We are not fascists. Lakini pia Ukraine walijiletea mambo na Russia walijiletea mambo. But products zinatoka Ukraine kama India imetoka Ukraine. BA. Tupatia 9 for me.